Mimi nilikuwa sina desturi ya kutembea na wamama. Sina desturi ya kutembea na mishangazi, natembea na vibinti vidogodogo. Hii ni Dar es Salaam. Mimi ninataka kupa ya kijeshi ni hii. Ukienda kwenye nyumba ukakuta imeandikwa tunauza mabarafu ama ice cream za ukwaju. Hiyo nyumba fahamu mundani kuna libinti ambayo limeshakubuu. Lishakuwa lishangazi. Eza lina miaka 35, 37 mpaka 45. Limekubuu alijaolewa. Wanajifanya kwamba tunauza ice cream ili ukienda kununua ice cream imradi kabinti kao katongozwe, lakini wamechelewa. Kwa hiyo mjomba, nataka upate nyayo zangu, tembea na vibinti vidogo vidogo, vibinti vageti kari. Mimi mjomba wako na vibinti vidogo dogo, sina shida ya hela. Nikipiga simu naongwa. Sio, tumeelewana mjomba?